It's now body confirmed wa Raphael Tuju ambao ulikuwa umewezwa kupelekwa pale kwenye hospitali kuu ya Karen pale Nairobi, ambapo mwili wa Raphael Tuju umeweza kutolewa kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Na mtazamaji wangu, sitakuswapi video. Kama uja like, ensure that umelike. Kama uja subscribe, huenda ni mara ya kwanza kupata hii video, ensure that umesubscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, mwili wa Raphael Tuju umeweza kupatikana, Raphael Tuju ameweza kukipa dunia kisogo baada ya mwili wake kupatikana pale kwenye hospitali kuu ya Karen, ambao mwili wake umeweza kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti pale kaunti ya Nairobi. Mtazamaji wangu, nataka tu nikuwekee video kaweze kusikiza vile wananchi wako wanaweza kuzungumuza, utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, hebu sikiza then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako. Let me call the EMS. I'm calling the EMS. All the EMS to be here. All the ambulances to be here. Now we are making. We come to you. What do you mean? What do you mean? Ninaambiwa ati Tuju amepotea. Nikasema ati nikaambia DCI amepotea. DCI akaniambia familia yake wanasema amepotea, lakini uchunguzi wa serikali ako kwa nyumba yake analala. Si unajua hata serikali inajua uko wapi, si ndio? Umelala wapi, saa ngapi na nani na hiyo mambo yote. So akaniambia waziri, usiwe na wasiwasi. Huyo mtu alizima simu, na mara ya mwisho kuzima simu yake amesima kwa nyumba yake na ni bedroom, na amejifungia pale. Nikamuuliza DCI, siwende pale sasa uulize kwa family. Asema hapana, familia yake wamefunga gate. Wamesema walienda police station wakaripoti ati amepotea, lakini wakasema msikuje nyumbani. So today the IG aliamurisha police kwenda kwake kwa lazima, because somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, kasoma habari, akasema nilikuwa nimejificha. Yet his family walikuwa wameenda police station. You know, these theatrics must come to a stop. And these repetitive theatrics must come to a stop. And I want to ask the judiciary to become very vigilant. If we bring people who are abducting themselves before the court of law, you must take the severest action against them. Because then, if you don't, you are going to create a very bad culture in this country.